wachezaji wako, jua pia kutamka majina yao. Hii leo tuwataka tukuulize mpenzi mtazamaji, je, wamjua huyu mchezaji wa ligi ya mpira wa vikapu ambaye ni mzaliwa Nigeria lakini ni Mgiriki, anachezea timu ya Milwaukee Bucks, Yanis Antetokounmpo. Hilo jina utalitamka vipi? Kwenye zili zala viwanjani, sisi kwa na jukwaa la mashabiki, na wajibu mkubwa ni kuona au mashabiki wanaweza yatamka majina ya wachezaji wanaowaenzi. Hii leo basi tunaangazia mchezaji wa klabu cha Milwaukee Bucks. Hii ni ligi kuu ya vikapu Marekani. Huyu mchezaji basi ni Yanis Antetokounmpo. Tunataka tujue, je, wanaweza tamka jina la huyu mchezaji jinsi inavyofaa? Hebu wasikize. Okay, jina hili naweza tamka kama Yanis Antetokounmpo. Yanis Antetokounmpo. Jina ni Yanis Antetokounmpo. Rudia tena. Yanis Antetokounmpo. Hii jina ni Yanis Antetokounmpo. Tulia, kuna pressure wanze, nataka kwanza kuishika kwanza. Hili jina ni Yanis Antetokounmpo. Tena. Yanis Antetokounmpo. Jina la mchezaji naweza sema huwa anaitwa Yanis Antetokounmpo. Hivyo Yanis Antetokounmpo. Yeah. Yanis Antetokounmpo. Okay, Antetokounmpo. I cannot complete it, sir. Visanga kweli kweli, hao ni mashabiki wakielezea, je, wanamjua vipi Yanis Antetokounmpo hasa kimatamshi. Huyu ni mchezaji, by the way, ana uraia wa kule Greece lakini pia ni mzawa wa Nigeria hapa bara Afrika. Aliweza kutajwa kama MVP, mchezaji wa thamani katika ligi ya vikapu Marekani NBA msimu wa mwaka 2018-19, akaja tena akatajwa mchezaji wa thamani 2019-2020. Na pia huyu ni mchezaji ambaye sasa hivi ana umri wa miaka 28. Mjua mchezaji wako mtani upi? Tutauzamia tena kujua kwamba unawaelewa vipi wachezaji wako. Asante sana. Asante sana Davis Meria. Yanis Antetokounmpo. Mwingine amesema Gladys bana. Tamu sana. Naam, twende Hungary ambapo mwanariadha haswa wa Kenya huyu Chepchirchir alishamiri katika mbio za mita 1500 katika mbio za kinadada zilizoandaliwa hapo jana. Kipusa huyu Chepchirchir ali